Niko mahali hapa kwa sababu ya mtoto wangu. Niko mahali hapa kushughulikia mtoto wangu. Alipotea tarehe 10 mwezi wa 9 na alipotea akiwa amefanya kazi kwa mtu anaitwa Joseph Kaberia. Alipotea tarehe 10 Joseph Kaberia akutuambia mtoto alipotea. Tulikaa tukijua mtoto ako kwa kazi, tukampigia simu tukamkosa mpaka tukajua tarehe 15. Ndio siku nilijua, nilipigia mtoto simu nikaendelea kumpigia nikamkosa mpaka siku hiyo nikatafuta mtu mwingine mwenye ako na simu ya huko mahali mtume alikuwa ameanjiriwa. Saa hiyo nikampigia hiyo kijana akaniambia kutoka tarehe 10 hawajawahi kumuona. Nikawauliza sasa mnaniambiaje kama hawajawahi kumuona kutoka tarehe 10 mwezi wa 9. Saa hiyo tukaongea na Kaberia hata yeye akaniambia hawajawahi kumuona. Sasa saa hii najiuliza hata nauliza serikali, mtu ukiwa unaanjiria mtu akalala akiwa ujua mahali yako siku moja, siku mbili, si unafaa ufikie hata wazazi wake wajulize hauna mtoto wao. Kaberia akuniambia hana mtoto. Hiyo ndio hiyo maneno inaniuma na inanidhuru sana kwa sababu akutuambia hana mtoto. Sisi tunaomba kwa sababu tumefika ripoti huko kwa ndisi, huko kwa Mero Santro hatukupata usaidizi. Na tumekuja huku mara mingi hatukupata usaidizi. Lakini waleo ninaona tutasaidika kwa sababu mheshimiwa ametusukua na tumeandikiwa hata ripoti. Sasa tumeambia serikali yetu, kendeke ingilia hii maneno huyu mtoto apatikane. Tafadhali rais wetu ingilia hii mtoto, tunamhitaji. Mimi saa hii sina nguvu na nilikuwa na nguvu mbeleni, hata nimegonjeka sana, sina uwezo hata kamwe. Huku Nairobi nimekuja mara mingi, hata pesa sina, na sasa hata naomba kifaa ya kukuya huku naomba. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie tu. Mi naitwa Annabel Muthoni, dada yake Eutychus Mutuma Michael, mwenye alipotea tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 akiwa anafanya kazi hapa Nairobi. Na tokio siku tumejaribu kumtafuta na hatumpati. Mwenye alikuwa amemwajiri kazi hakusema kijana amepotea. Si wenyewe nyumbani after 4 days ndio tulijua kijana hapatikani, tukajaribu kumtafuta mpaka wa sasa ni 3 months na 10 days na hapatikani. Sisi tunaomba serikali iingilie kati. Na tunasema asante sana kwa mheshimiwa Mike Makarena ametusaidia. Tumefika hapa DCI headquarters Nairobi. Na at least leo tuna feel kwamba tutasaidika ama tutampata kijana yetu. Tunaomba CS Kedore Kendike, tafadhali tusaidie tupate mtoto wetu. Mama yangu hapa alikuwa na afya njema ya mwili, lakini sasa hivi ni mgonjwa anatembea na dawa. Sababu gani? Mtoto wake alipotea 3 months down the line, hapatikani. Na mwenye alipotea akiwa kwake hajali. Sisi tunaomba justice for Eutychus Mutuma Michael. Mali kwenye yako, mali amefichwa, mali alipelekwa, because I know kuna mtu alihusika kwa kupotea kwake, na najua mali kwenye aliko. Tafadhali amtoe mali amemficha, mali alimpeleka aseme. Familia inateseka, hatukuli na hatulali. Depression imetushika, stress tuko nazo, hatujui tufanye nini. Kijana yetu ako wapi? Eutychus Mutuma Michael, where are you? Ulipelekwa wapi? Wenye walikushika, wenye wanakufanyia Kenya, wanakufanyia wenye walikuchukua. Tunaomba serikali saidieni, tufuatilie database yake, tujue vile alishikwa, kama kuna transaction alifanya, tujue alifanyia kina nani. And because I know hii Kenya kende ke, tafadhali tusaidie, tusaidike. Najua ukiamua tutasaidika. Na asante sana kwa Mike Makarena ametusaidia, Mungu akubariki sana, na najua tuko nawe mpaka mwisho. Kijana wetu lazima tumpate. Justice for my brother Eutychus Mutuma Michael, ndio alikuwa amemaliza shule, ako wapi? Alikuwa amemaliza shule apate kazi, saidie wazazi wake. Sasa wazazi wake wamekuwa wagonjwa.